Vai! Vai, ué! Naunga bibi yae mkono. Lakini, nataka niseme kwamba wananchi hatujapata kopi ya hiyo bibi yae. Na bibi yae wanasema ni kuunganisha wa Kenya. Lakini tunaona ni kama kwamba inataka kuprofile viongozi wengine. Hiyo tunakataa na hiyo si kuunganisha Mkenya. Sababu hata hiyo intimidation hata hapa chini kwa counties tumeanza kuona. Kama ukweli ni kuunganisha Mkenya, kwa nini utenge wengine? Ikuwe open, kila mtu akuje atoe maoni yake, tupate final document ambayo Wakenya wote tunaunga mkono. Governors ambao wameserve two terms, we know your motive. Wanataka kuintroduce ile kitu inaitwa regional governments. Yaani unakuwa na governor Nyamira, unakuwa na governor Kisii, alafu unakuwa na regional governor anasimamia wa Nyamira na wa Kisii. Alafu analipwa na pesa ya mwananchi. Why can't you introduce ile pesa ya kupatia regional governors? Why can't you introduce it, upatie vijana hiyo pesa, wakimaliza university, wanapata pesa wakingojea kazi, kwa sababu Kenya ni kama kuna pesa. Why must you give other people, ati governor wetu wakisi hapa, ageuke, akue regional governor? Hiyo vitu ya kututisha to support something. We are not going to be intimidated. We are in support of it bila vitisho. Tunasikia ya kwamba wale ambao wana support BBI wanafaa kupinga deputy president. Kwani what kind of bridge are you building? Sisi tuna support BBI. Si toshe hapo. Why should you tell us support BBI alafu anza kutusi deputy president? Anyone, that is breaking bridges. That is not building bridges. Tuliona jana wanafukuza Moses Kuria kule Kitui, wanampiga, wanamkanyaga chini, and he had gone there to support BBI. Sasa mnajua the genuine BBI supporters na wale watu ambao wanataka kutumia kisiasa. I'm just making a special appeal for our leaders from the top organ to the MCA. This year is 2020. This is not an election year. This is a work year. As far as we are having BBI, we are having a lot of issues facing us, but let's face the reality. All of us were in support of BBI. Hakuna mwenye anapinga BBI. Let's not drive our country to a political mood. Let's go back and realize the core reasons why people voted for us. The reason why we are being voted is to deliver small services. Vitu mingi sana, kama hapa Suleka, tumeimba miaka kuja, miaka nenda juu ya airstrip kwa hapa Suleka. And then you go to Garad. We are just appealing if our government can be united to drive the development agenda of this country, our country will never be the same again. Kama ni mjadala tunafanya, tuweke heshima, tuweke ungwana, tusikize yale yanasemekana na mtu yeyote, umpendi, unampenda, kila mtu apewe nafasi ya kusema maoni yake. Hakuna maoni yanayozidi maoni mengine. Mjadala unaoendelea Kenya sio ya wanasiasa, sio ya viongozi, ni ya Wakenya wote. Hata mama mboga na makanga na mtu ya bodaboda wako na maoni, wapatiwe nafasi ya kutoa maoni yao. Sijui kama tunaelewana na mimi. Tunaelewana. Na kama tunajenga daraja ya urafiki na undugu kwa Wakenya, tuwache unafiki na tuwache ukora, tujenge daraja za kweli, tukiwa na nafasi ya kila Mkenya kusikizwa, ndio tuweze kupeleka Kenya hii yetu mbele. Jamani, nawaomba kwa heshima viongozi wale wote, tuwache mipaka ya vyama, tuwache mipaka ya mirengo, tukubaliane Kenya ni yetu sisi zote. Na wananchi hawa wanajua, wako na maoni, tuwapatie nafasi,
tujenge Kenya tukiwa sote pamoja.